Kwa majina ni Pastor John Ngaho wa kanisa la Blessings Revival Center mji wa Kigumu Kiambu. Siku ya leo nataka tuongee jambo moja tu, na jambo la leo nataka tuongee kuhusu familia ama namna bibi na bwana wanastahili kukaa katika familia yao. Ukiangalia katika nchi ya Kenya na nchi zingine katika huu ulimwengu, unapata ya kwamba familia nyingi zimekuwa na mashida tofauti tofauti. Lakini nataka tuangalie katika Biblia ni kueleze sababu kubwa ambayo imefanya hizi shida zikuwe katika hizi familia ni nini. Efeso 5 mstari wa 22 nasema, wives nyinyi mabibi, be willing to serve your husbands the same as the Lord. Ya kwamba mkuwe watu ambao wanapenda, wanajitolea kuwatumikia mabwana zao kama vile Kristo. A husband is the head of his wife. Huyo bwanako ndiye kichwa chako wewe bibi. Just as Christ is the head of the church, kama vile Kristo ndiye kichwa ya kanisa. Verse 24, the church serves under Christ, so it is the same with you wives. You should be willing to serve your husbands in everything. Kama vile Kristo anatumikia kanisa, hivyo ndivyo hata wewe kama bibi unafaa kumtumikia bwanako. Kama vile Kristo ameipia heshima kanisa, akajitolea yeye mwenyewe, akaiheshimu kanisa, akamheshimu Mungu ambaye ndiye kanisa na akajitoa, hivyo ndivyo wewe bibi unastahili kumheshimu bwanako ili familia yako iweze kusimama. Vile vile sitaki kuongea tu mambo ya mabibi, nataka kuongelesha hata wewe bwana. Husbands, love your wives the same as Christ loved the church and gave his life for it. Hata wewe bwana, Biblia inasema ya kwamba mpende bibi yako kama vile Kristo alivyopenda kanisa. Hapo juu tumesikia, na hili ndilo jambo nataka tuongee. Vile Kristo anaiheshimu kanisa, analiheshimu neno la Mungu, anamheshimu Mungu, hivyo ndivyo hata wewe bibi unastahili uheshimu bwana. Na ukimheshimu bwana, kuna mambo ambayo utangoja katika hiyo familia. Vile vile ninyi mabwana, Biblia inasema ya kwamba wapendeni mabibi zenu. Haya mambo mbili ikipatikana, mabibi mkiwaheshimu mabwana zenu, nanyi mabwana mkiwapenda mabibi zenu, familia yenu itaweza kusimama. Ningetaka niseme hivi, wewe kama ni bibi, ukiangalia katika Proverbs 31 inaongea kuhusu yule bibi ambaye ako na haja na boma. Kama uko na haja na boma, soma Proverbs Methali 31. Na hiyo methali inasisitiza namna yule bibi ambaye yuko na haja na kutengeneza boma anavyostahili kukaa. Na sio hayo tu, Kristo amekuja amesema, wewe bibi mheshimu bwana. Ukimheshimu bwana, naye bwana wako kama ni mtu ambaye anamwogopa Mungu, anakupatia kitu tunaita reciprocate ya love, anakuonyesha mapenzi, upendo. Lakini hapa kuna shida. Kama wewe ni bibi unamheshimu bwanako, naturally una expect yule bwana akuonyeshe upendo. Asipokuonyesha upendo, ile familia haiwezi simama. The same thing, bwana akikuonyesha upendo, kila kitu unachohitaji anakufanyia hata bila wewe kumwambia. Familia yake anaiangalia vizuri, wewe anakuangalia vizuri. Wakati unamhitaji yuko pale, akikuonyesha upendo na wewe ukose kumheshimu, vile utapata ni kwamba yule bwana utamtafuta, utamkosa, kwa sababu atakimbilia mahali ambapo anaheshimiwa. Mabwana hawataki kupendwa. Mabwana wanataka heshima peke yake. Ukimheshimu bwanako, atakupa upendo. Vile vile wewe bwana, ukimpenda bibi yako, kile atakupatia, kama ni mtu ambaye anamcha Mungu, atakupatia heshima. Hivyo nakwambia wewe bibi, mheshimu bwanako. Kama wewe ni bwana, mpende bibi yako, mpatie mapenzi. Akitaka kutapika mapenzi, wacha atapika mapenzi. Kama wewe ni bibi, mheshimu
bwana wako, wacha akitembea aonekane huyo bwana ya fulani ameheshimika, mavazi yake yaangalie, kile anakula kiangalie, akitoka kwa nyumba wewe ni bibi muangalie bwana wako amevaa namna gani kuanzia juu kwenda chini. Kama wewe ni bwana, mpende bibi yako. Wacha akitembea hivyo anahisi kweli mimi napendeka. Na hivyo mkifanya hivyo, wewe bibi mpende au mheshimu bwana wako, wewe bwana mpende bibi yako, hakuna familia ambayo itakuwa na furaha kama familia yenu. Mungu mbariki sana. Kama wewe ni bibi, Mungu akubariki ukimheshimu bwana wako. Mungu akubariki kama wewe ni bwana ukimpenda bibi yako. Utakuwaje hivi? Ukikosa kumheshimu bwana wako, ataheshimika huko nje. Na utamtafuta utamkosa, hata ukimtafuta na tochi utampata. Vile vile, ukikosa kumpenda bibi yako na anakuheshimu, atapendwa, utamtafuta umpende, utamkosa. Kwa hivyo, mpende bibi yako, mheshimu bwana. Kwa majina ni Pastor John Ngao. Kanisa ni Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, County ya Kiambu. Kitaka kunipigia simu, kunazo nambari ziko hapo chini, nifikie tuongee nini. Nitakuwa nakuja na tunaongea mambo ya familia, na kama uko na swali, piga simu niulize na nitakujibu. Barikiwa sana, ukiendelea kutengeneza familia.